Karibu mpenzi mfuatiliaji wa kazi mbalimbali za fasihi kupitia YouTube hii ya Teacher Kaliko Njige. Leo nakuletea idadi au vitabu vilivyoandikwa na Ngugi wa Thiong'o, mwana fasihi kutoka nchi ya Kenya. Kwa saizi Ngugi wa Thiong'o ashatutoka duniani, ni miaka miwili saizi imeshapita, kama sio miwili ni mmoja. Mwaka huu ni 2026 mwezi wa pili. Ngugi wa Thiong'o ameandika vitabu vingi sana hapa barani Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Ngugi wa Thiong'o vitabu vyake ameandika akilenga taifa la Kenya na serikali kwa ujumla katika taifa hilo. Pia Ngugi wa Thiong'o ameandika vitabu vyake akiongelea mambo mengi yanayogusa jamii yake pamoja na jamii za Kiafrika. Ila leo nitaenda kuongelea novel zilizoandikwa na Ngugi wa Thiong'o zinatumika katika somo la literature in English. Somo ambalo ni jipya kwa upande wa advanced level hata kwa ordinary level. Vitabu vya Ngugi wa Thiong'o kama vile Petals of Blood, A Grain of Wheat pamoja na I Will Marry When I Want. Ngugi wa Thiong'o ameandika vitabu vyake kwa lengo la kutoa maarifa kwa vijana hasa wanaochukua literature in English upande wa advanced level. Somo la literature in English kwa upande wa advanced level limeanzishwa mwaka 2024 kidato cha 5. Kwa hiyo mwaka 2026 yani mwaka huu vijana wetu wanamaliza literature in English, au hasa wengi wao wanamaliza mwakani 2027. Mimi Teacher Kaliko Njige, ni jukumu langu kukuletea mambo kama haya ili uweze kuelewa juu ya somo hili la literature in English. Mambo yapi unatakiwa uzingatie? Mojawapo la mambo unayotakiwa uzingatie vitabu vinavyotumika kwenye somo la literature in English. Walimu wengi walikuwa wanatafuta na kuulizia pamoja na kunitafuta mimi Teacher Kaliko Njige kwamba vitabu teule ni vipi vinavyotakiwa kutumika kwenye somo la literature in English. Nikawaambia kwamba subirieni, mwongozo watapewa. Saizi ni kama wiki moja au siku 4 zimepita katika mwezi huu wa pili, tarehe za 10 au 20 kitu, serikali imetoa mwongozo wa vitabu vinavyotakiwa kutumika kwenye somo la literature in English pamoja na masomo mengine kama English language pamoja na fasihi ya Kiswahili. Mwanafunzi na mwalimu, leo nitaenda kuongelea vitabu teule ambavyo vimechaguliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, na vitabu hivyo ninavyoenda kuongelea ni vitabu vilivyoandikwa na Ngugi wa Thiong'o kutoka Kenya. Nikianza na novel ambazo zimechaguliwa kwenye somo la literature in English ni Petals of Blood pamoja na A Grain of Wheat. Mpenzi msikilizaji, unapoongelea novel ya A Grain of Wheat inajaribu kuzungumza masuala ya class struggle au kwa namna nyingine naweza kusema struggle for freedom. Tunaona vijana au kundi la vijana ambao wanapambana kupigania uhuru, yani wanapigania maisha yao. Na vitabu vingi vya Ngugi wa Thiong'o vinajaribu kuzungumzia kiasi gani low class inavyopambana kupigania maisha yao au haki kwa ujumla. Ukiangalia kitabu hiki cha A Grain of Wheat, tunakuja kuona wanaharakati tofauti ambao walipigania kwa ajili ya uhuru wa taifa la Kenya. Tunaona waasisi ambao waliopigania uhuru au haki zao walitangulia mbele za haki, lakini wale wengine waliofuatiwa wao wanakuja kupata uhuru kwa urahisi sana, na wao wanakuja kuonekana ni watu shujaa, wakati wale ambao waliopoteza maisha yao ndio walikuwa mashujaa zaidi. Tunakuja kuona mhusika anayefahamika kwa jina la Mgo wa Kiblo kuja kuonekana kwamba ni kama Sterling au mhusika mkuu anayebeba kitabu, lakini huyo Mgo wa Kiblo anakuja kuonekana ndio msaliti kwa Wakenya wenzake, yani wanaharakati wenzake kipindi cha uhuru.
tunakuja kuona kina Karanja pamoja na wahusika wengine ambao waliopigania uhuru wanakuja kuonekana ni watu ambao sio wa maana tena, lakini wale ambao waliopigania uhuru walishatangulia mbele za haki, ambao wao wamekuja kuonekana ni kama punje za ngano, ambao maana yake grain of wheat maana yake ni punje ya ngano. Sasa wale punje ya ngano tunazungumzia ni wale ambao wametangulia mbele za haki. Sasa kitabu kingine ni Petals of Blood. Tunakuja kuona kumwagika kwa damu, au naweza kusema kwamba hawa kundi la vijana ambalo tabaka la chini wanapokuja wanapigania haki zao ni watu ambao wanahangaika na swala la umaskini na mfumo mgumu wa maisha, lakini tunakuja kuona na harakati zao pamoja na mbinu zao za kuangamiza watu ambao ni wasaliti pamoja na viongozi ambao ni hewa kama vile kina Ndeli Waliera. Huo ndo mwongozo wa vitabu hivyo viwili ambavyo ni Grain of Wheat pamoja na Petals of Blood. Zikilenga katika dhamira la class struggle, tunaona kundi au tabaka ambalo linapigania haki pamoja na uhuru wao. Nimekupa mwongozo wa vitabu hivi viwili vya Ngugi wa Thiong'o. Nikihamia play nyingine ambayo ni teule kwenye somo la Literature in English ambayo ni I Will Marry When I Want, iliyoandikwa na Ngugi wa Thiong'o. Play hii inatumia kwenye somo la English language katika mtaala wa zamani. Pia wameteuliwa katika somo la Literature in English. Lakini hii play inajaribu kuzungumzia swala la poverty pamoja na class struggle. Tunaweza kuona tabaka la chini linavyopigania au linavyohangaika na mfumo mgumu wa maisha. Tunaweza kuona Kigunda anavyohangaika pamoja na kundi la pili la matajiri la Kioi. Asante sana.